harakati za banga. Niko na country boy, country wizi, Gaddafi, zela kukomesha. Inakuwaje mzee? Kumkaa. Shwari? Shwari kabisa. Kwanza congratulations kwa ngoma ambayo umeifanya na Harmonize. Watoto ni bonge moja la pini. Wakati niko njiani nilikuwa nasikia sana inagongwa sana kwenye radio na kuja huko. Yeah, nashukuru because kila mtu anataka ushindi. So unapoona ngoma inafika pahala au inakuwa ni ngoma kubwa, jambo la kumshukuru Mungu sababu wasanii ni wengi na kila mtu anawania nafasi, kila mtu anataka kuwa pale. So message inapofika kwa watu wengi tunakuwa namshukuru Mungu. Yeah, yeah. Wakati kuna ngoma ambayo ulifanyaga na marehemu Godzilla, nani bahati mbaya mama anasema anataka nifanye ngoma na Diamond, okay nitampigia simu asipokea bahati mbaya, lakini imetokea umefanya kazi na Harmonize. Ni Diamond amekuwa na mambo mengi, uko na somba nifanye na Harmonize ama ilikuwaje? No, kwa sababu ana mambo mengi. Actually sikumu approach kwa hii ngoma. Mimi hii ngoma nilimdirect moja kwa moja Harmonize. Nielewe kutokana na vile ambavyo nilikuwa nataka ngoma iwe. And kusema kwamba Diamond yuko busy, hapana, mimi sikumcheki, lakini tayari kuna kitu kikubwa kwa sababu yeye pia ni mmoja kati ya mtu ambaye anafuatilia kazi zangu, anapenda kazi zangu na mimi pia ni big fan, umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu kikubwa pia kinaweza kikatokea as nipo promise mamangu, sababu mamangu anataka nifanye kazi na Diamond. Kwa hiyo namwahidi tena tunapiga dude sasa, tuko fresh. Okay. Una YouTube channel yako, Harmonize na pia na YouTube channel yake. Hii ngoma ya watoto ni ya Country Boy featuring Harmonize, lakini video iko kwenye channel ya Harmonize, labda ufafanuzi hapo kidogo. Ni kwa sababu nilikuwa nataka nifungue milango mingine. Harmonize ni msanii mkubwa sana Afrika. Ukitaja wasanii hata 20 hata 10, lazima Harmonize jina lake litatokea pale. So mimi ningesema niweke kwangu isingefika mpahala. Mimi nilikuwa nataka nifunguliwe mlango wa kimataifa zaidi, umeelewa? So kwa kuweka kwa Harmonize tayari imenifungulia mipaka mingi sana tofauti ningeweka kwangu, sababu ngoma kama Turn Up niliweka kwangu, lakini ni ngoma kubwa na video kubwa, lakini haijawahi kufika popote. Huwezi kuamini, yani haijawahi kufika popote pale, kutokana na pengine labda sijui connections wanavyodai, yani I don't know, lakini tujaribu kufanya kila njia lakini haikuweza kufika. So tunaamua ku decide hii ngoma, like mimi nimemshawishi Harmonize, like nataka nifike same. Nataka watu wanijue, sio tu Tanzania. Tanzania ni kwangu, nishapa market. Nataka nifike nje, watu wengine wanijue, niweze kupata collaboration, niweze kutanua mziki wangu. So in order to do that, cha kwanza nikakubana naye kwamba niye katika YouTube channel yake, ili mradi watu waweze kuwa active. Wanapokuwa active na Harmonize, mimi ni rahisi sana kujulikana, kwa sababu Harmonize ni mtu mkubwa na amefuatiliwa na watu wengi sana, umeelewa? So ile ilikuwa ni kama vile kufikisha ujumbe kwamba kuna huyu kijana, then mengine anafuata, lakini so far sio asilimia, sio pesa, kila kitu ni kina share ile ile. Ana share yake na share yangu. Hata kama ningeka kwangu, bado still angepata kati yake, mimi ningekuwa na kati yangu. Wakati naanza kulisikia neno la Yule Boy, nikajua kwamba kuna album ambayo inakuja inaitwa Yule Boy. Mwaka jana mwezi wa kwanza kupitia Instagram uliposti Rooftop Audio Station, ukasema kwamba unajivunia sasa hivi una studio yako nini na itandaa album yako. 2018 imeisha Z. 2019 labda kuna album ambayo inakuja. Yes, still album ile ile, ni kwa sababu tu inaendelea tu kuboreshwa. Album ilikuwa ishakamilika lakini na collaborations nyingi sana. Napokuambia hii ngoma na Harmonize imezidi kunifungulia mipaka mingi sana ya collaboration nyingi sana. Nimeweza kuaminika sasa hivi. Naweza nikamwapproach msanii yoyote sasa hivi Afrika na nikafanya naye ngoma. So nimeweza kufanya collaboration na wasanii wengine baadhi, nenda pia kuongeza wengine, mradi album yangu izidi kuwa kubwa. So watu wakae tayari kwa album yangu. Yule Boy ndio jina la album kama kawaida. Nadhani mwisho wa mwaka huu album inatoka na kuwa kubwa sana. Turudi kwenye rooftop pale. Wasanii wameongezeka sasa hivi. Tunaona kuna wasanii, kuna yule wa kike Jolie, imekuwa lebo kubwa. Sasa nataka kujua pale rooftop. Nasikia tu majina John Tojo, Petiman, labda uongozi. John Tojo ni nani? Labda uitambulishe ile kupitia harakati za bongo. John Tojo ni yule pale. Unaona John Tojo bwana ni mtu mmoja ambaye yuko hapa around. Yule ndo CEO. Ukisikia John Tojo, neno ambalo lina click ni CEO, yani ndo founder wa hii rooftop. Yeye ndo ameamua kuamini kwamba Country Boy tunaweza tukamove pamoja tukafikisha hii game yetu, naamini katika uwezo wako na uwezo wa kujiinvest mimi maisha yangu hata kwa akili yangu tu kutokana na talent ambayo unayo na kuona mbali. So nilimwamini japokuwa ni kijana mdogo sana, lakini alikuwa na uwezo kuniona mbali. Nilipomwamini tukaamua kuanzisha kampuni, akanigea share na mimi, yeye akaendelea na share yake kubwa. So tunaendelea na kampuni, lakini unaposikia rooftop anai own kabisa ni John Tojo. Ndio maana nasikia jina linarudia mara nyingi sana, lakini Petiman yuko pale kama managing director. Petiman ni managing director lakini CEO ni John Tojo. Mimi nasema pale kama president, kama pia one of the co-founder ambao wameweza kushiriki kuifufua rooftop. Ok,
Okay, la mwisho kwenye swala la role model. Kwa mwaka jana unajiona kufuatiliaga sana Instagram, Twitter. Kwa mwaka jana hata kwenye interview zako kuna mention sana Liliachi kwamba oh mziki wa trap sio nini, ukasema ah hata Snoop Dogg mbona kuna siku ligongo ngoma Liliachi akainuka ile akadance. Lakini sasa hivi unaona nani ambaye anakuinspire kwa sasa hivi 2019 sio tena ukimtaja Liliachi? Mimi nadhani watu ambao wanawafuatilia sana mostly ni Migos. Migos mimi napenda ambacho anakifanya. Kwanza naenda na mziki wa kisasa. Na wanaenda na fashion, wanapendeza, wana muonekano mzuri, wanazidi kukomaa, wana push mziki wao. Unajua wakati wanaanza ndio hao ambao walikuwa wanapingwa kama wana ah wanafanya mziki gani badada. Lakini wamekuja kuwa mamilionea, wanatimiza ndoto zao, wanajaza crowd kubwa, wanaheshimika, wako endorsed, umeelewa? So wale ni watu ambao mimi naangalia kila siku katika maisha yao sababu wali believe, waliamini na mimi pia naamini katika kile ambacho nakifanya. Yeah. Okay, shukrani sana kwa time yako. Asante sana. Shout out to your Harakati za Bongo, sio bwana. Make sure you subscribe YouTube channel ya Harakati za Bongo. Upate me exclusive. Tuko Muleba. It's going down Wasafi Festival 2019. Yule boy Gaddafi and I'm too real. Safi. Bang.